wapenzi, mambo vipi? Karibu sana Mishono Mipya. Karibu tuangalie style nzuri pendwa na classics za mishono yote inayokuwa inabamba kila siku, style za kisasa kabisa, mishono inayotrend kila siku. Natumai utaenjoy kuangalia video hii mpenzi mtazamaji, hivyo basi tafadhali angalia video hii hadi mwisho, comment hapo chini kwa maoni ya ushauri, share na wengine waweze kuona. Facebook group utatupata katika group letu la Mishono Mipya ya Vitambaa. Pia TikTok utatupata kama @yahoo, it is @hallo4. Karibu sana mpenzi mtazamaji uweze kuangalia design pendwa nzuri na classic ambazo tunashare kila siku. Ni mishono mbalimbali ya kaftan, bubu, mishono lesi, mishono vitambaa, mishono vitenge, design mbalimbali za mishono ya guberi, bwanga, magauni taiti, magauni kwa ajili ya harusi na kadhalika. Stay tuned katika channel yetu hii pendwa ambayo tunakuletea kila siku makala mbalimbali ya fashion, design nzuri na pendwa, design classic kila siku. Tafadhali subscribe katika channel yetu hii pendwa na bonyeza kengele itakayojitokeza baada ya kusubscribe ili kupata taarifa kila tunapokuwa tunashare video mpya na nzuri kabisa za mishono yote ina trend kila siku. Natumai utaenjoy kuangalia video hii mpenzi mtazamaji. Tafadhali like video hii kwa video nyingi zaidi ili tuweze kujua ni aina gani zaidi ya video mnapendelea. Tafadhali like video hii, comment hapo chini kwa maoni ya ushauri, share na wengine waweze kuona. Katika magrupu yetu kwa Facebook, grupu ni Mishono Mipya Vitambaa, pia grupu lingine ni It is Hallo Style. Usisahau kulike, kusubscribe mpenzi mtazamaji. Tafadhali angalia video hii hadi mwisho, comment, share na wengine waweze kuona. Angalia video hii hadi mwisho, enjoy.